vijana wenzangu, kazi na utu, vijana tujenge. Hayo yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema, lakini ambaye ametusafirisha salama kuja kushiriki katika vijana platform Campus Connect inayofanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika mkoa wa Singida. Tukio hili ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maono alionayo kwa vijana wa Kitanzania, ambaye alielekeza katika hotuba zake na ikiwemo mahususi wakati anafungua bunge la 13. Alielezea anataka kuona vijana wakiwa sehemu ya msingi ya majadiliano katika upangaji wa sera, mipango na sheria zinazowahusu pia. Niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi sana. Naomba mjipigie makofi. Wengine wamekosa nafasi, wamesimama, wengine wako kule nje wanachungulia. Hii ni ishara kwamba tukufanya makosa kuileta vijana platform Singida. Tulifanya maamuzi sahihi. Hongereni sana. Ningependa kutumia nafasi hii kutoa historia fupi sana ya kuhusiana na vijana platform ambao ilikuwa rasmi iliyozinduliwa tarehe 10 Januari mwaka 2026 na nilizindua pale jijini Dar es Salaam. Na uzinduzi huo uliashiria kwamba ni mfumo mpya wa serikali wa kuwasikiliza, kuwahusisha, lakini pia kuwawezesha vijana wa Kitanzania katika masuala ya maendeleo, ajira, ujasiriamali, ubunifu, lakini pia kuwashirikisha katika maamuzi ya kiuongozi. Vijana platform ni jukwaa la kitaifa linalounganisha vijana kutoka makundi mbalimbali na maeneo mbalimbali, wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati, vijana wasafirishaji, maana bodaboda na bajaji, wafanyabiashara ndogo kwa jina maarufu machinga, na vijana wengine waliopo katika jamii wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Dhamira ikiwa ni kuwasaidia na kuwapa nafasi waweze kutoa mawazo yao, lakini pia waweze kushiriki katika majadiliano ya sera ambayo serikali inaziandaa na kuzitunga, lakini pia tukiwapa nafasi ya kupata fursa za kuweza kuwasaidia kujikwamua kiuchumi, na kwa umuhimu sana kuwapa fursa ya kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kujenga mustakabali wa vijana katika nchi hii. Malengo makuu ya vijana platform ni pamoja na malengo matano yafuatayo. Ya kwanza kabisa ni kuimarisha ushiriki wa vijana katika maamuzi na mipango ya maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza na kuelekeza kwamba maamuzi yoyote yanayohusu nchi hii na mipango yoyote inayohusu nchi hii, vijana wawe sehemu ya katikati katika ushiriki wao. Na kwa kuthibitisha hilo, katika mpango wa miaka 5 ulioandaliwa na serikali umezitaja rasilimali 10 muhimu za kuweza kufanikisha maendeleo ya taifa, na rasilimali mojawapo ambayo imetajwa ni vijana wa taifa hili. Kwa maneno mengine, vijana katika nchi sio umri tu, sio idadi tu ya watu. Vijana katika nchi ni nguzo muhimu ya kubadilisha taswira na maendeleo ya taifa letu, sawa sawa na mwongozo ambao tunapewa katika dira ya mwaka 2050. Lakini jambo la pili, kupitia jukwaa hili tunatoa jukwaa la mawasiliano ya moja kwa moja kati ya serikali na vijana. Kwa kama kijana ana hoja, ana jambo la kuzungumza, ana maoni, ana maeneo ya kurekebisha, jukwaa hili linatoa fursa ya vijana kuzungumza moja kwa moja na serikali yao. Lakini jambo la tatu, tunatumia jukwaa hili kuunganisha vijana na fursa za ajira, fursa za ujasiriamali, fursa za ubunifu na teknolojia. Na leo utasikia katika baadhi ya mada zitakazotolewa zitakuwa zinagusa maeneo haya ambayo nimesema. Lakini jambo la nne, tunataka tutumie jukwaa hili kama sehemu ya kukuza uongozi, uzalendo na uwajibikaji miongoni mwa vijana. Hatusemi tena vijana ni viongozi wa kesho, tunasema vijana ni viongozi wa leo. Pale tulipo na kile tunachokifanya kinatakiwa kiakisi kile ambacho tunataka kitokee katika maisha yetu. Kwa maneno mengine, ndio maana katika majukwaa haya tukiwa kule Dar es Salaam niliwapa nafasi vijana wachache, nikawauliza, leo wewe ungeteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya vijana, ungefanya nini kwa vijana wenzako katika nchi? Na tuliwapa nafasi wakazungumza na vijana wenzao. Kwa nini? Tunataka tukuze kizazi ambacho hakielezei tu matatizo, lakini kinaweza pia kutoa suluhisho. Kwa sababu matatizo tunayokabiliana nayo ni sisi wenyewe, tunatakiwa tutoe suluhisho. Kwa hiyo jukwaa hili linatoa fursa na nafasi kwa vijana kukuza vipaji vyao hasa katika uongozi, lakini pia kuhimizana katika masuala ya uzalendo,
na uwajibikaji miongoni mwa vijana. Badala tu ya kujiuliza tutafanywa nini, tunataka kupitia majukwaa haya tujiulize na sisi tutaifanyia nini nchi yetu na tutaacha nini kwa ajili ya kizazi kijacho, sawa sawa na kile ambacho sisi tuliachiwa na kizazi kilichopita. Lakini jambo la tano na mwisho, kupitia majukwaa haya tunataka kuwawezesha vijana kuwa sehemu muhimu ya suluhisho la changamoto zinazowakabili. Hakuna anayejua matatizo ya vijana vizuri kuliko vijana wenyewe, na kwa sababu sisi ndio tunajua matatizo yetu vizuri kuliko mtu mwingine, hakuna mtu mwingine anaweza akatuambia kwa usahihi na kutuambia njia nzuri ya kutatua isipokuwa sisi wenyewe. Kwa matatizo yanayotukabili, kama ni ajira, kama ni mitaji, matatizo ya kiafya, matatizo ya kimiundombinu, matatizo ya programu na uendeshaji wake, matatizo haya tunategemea kupitia Vijana Platform iwe ni sehemu inayoleta chachu ya kuzalisha mawazo yanayoelekeza katika kutatua changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Ndugu vijana, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ni sawa na milioni 20.6 ya idadi yote ya watu walioko katika nchi yetu, ambao ni sawa na asilimia 34.4 ya Watanzania wote. Lakini katika nguvu kazi iliyoko katika taifa letu inayozalisha katika watu milioni 25 ambao wanashughulika na uzalishaji kwa sasa katika taifa letu, watu milioni 14 ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 35. Kwa maneno mengine, asilimia 55.6 ya wazalishaji wa nchi hii ni vijana. Ndio maana serikali imetaka kuweka vijana katikati ya maamuzi na katikati ya vipaumbele katika taifa letu. Ningependa kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais, na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo wametoa uongozi wa thabiti, maono makubwa na maelekezo mazuri ambayo yanaendelea kujenga mustakabali mzuri wa taifa letu, hasa katika nyanja ya vijana. Sisi katika ofisi ya Rais maendeleo ya vijana tutaendelea kutekeleza maelekezo hayo kwa weledi na ufanisi mkubwa, na kwa lengo la kuwezesha na kuendeleza vijana wa taifa hili la Tanzania. Katika dhamira hiyo Mheshimiwa Rais ameonyesha uongozi wa mfano kwa kuunda wizara mpya kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu inayoshughulika na maendeleo ya vijana, na ameiweka chini ya ofisi yake ili masuala ya vijana kwanza yapate uzito na uratibu wa karibu katika ngazi ya juu ya serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuunda wizara hii. Sababu na hiyo, Mheshimiwa Rais aliahidi kutenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wakati wadogo na kampuni changa, kwa maana startup, ili wawezeshwe kiuchumi. Na kwa mujibu wa maelekezo aliyotoa, fedha hizo zitagawiwa na kuelekezwa katika wizara za sekta ili ziweze kuwafikia vijana katika sekta husika. Ofisi yetu tumepewa jukumu la kusimamia na kuratibu jambo hilo ili kuhakikisha kwamba vijana kwanza wanapewa taarifa na wanapata fursa ya kujua kinachoendelea na utaratibu utakaohusika. Katika hili naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Fedha zimekwisha tolewa na zimeelekezwa katika wizara mbalimbali kwa kutambua kwamba vijana wanapatikana katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ziko fedha zitaenda kilimo ili kwa ajili ya vijana wanaoshughulisha na masuala ya kilimo. Lakini ziko fedha zimeelekezwa kwenye uvuvi kwa vijana wanaoshughulika na uvuvi, kama ni wavizimba au wanatumia maboti na shughuli zinazoambatana hizo, kuna fedha zao zimepelekwa katika wizara ya uvuvi na mifugo. Lakini wale wanaoshughulisha na mifugo, kuna nepesha kwa kufuga ng'ombe wa maziwa, ziko fedha zimeelekezwa pia katika wizara ya uvuvi na kilimo na mifugo. Lakini ziko fedha zimeelekezwa katika teknolojia katika wizara ya mawasiliano. Zimeelekezwa fedha kwa ajili ya vijana wanaotaka kujishughulisha na masuala ya teknolojia, wabunifu wa mambo ya tehama. Huko mfuko maalum wa serikali umeandaliwa na fedha imepitishwa kule kwa ajili ya watu wenye bunifu mbalimbali zinazohusiana na tehama. Lakini huko mfuko wa wasanii unaoshughulika na wasanii, kama ni waigizaji, wawe waimbaji, juzi mlisikia walitangaza bilioni 2 pia kwa ajili ya content creators. Fedha hizo ni sehemu ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza kule kwa ajili ya vijana wanaoshughulika na masuala haya.
Lakini ziko fedha zingine pia zimepelekwa kwenye viwanda na biashara. Vijana wanataka kushughulisha na uanzishaji wa viwanda. Mheshimiwa Rais alielezea maono yake katika miaka 5 ijayo ni kuwa na kitu kinaitwa industrial sheds, viwanda, kongani za viwanda katika kila wilaya. Kwa kama wako vijana ambao wanahitaji kuanzisha viwanda vidogo vidogo katika nafasi ya kongani, ziko fedha pia zimeelekezwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuwasaidia. Ziko fedha zimeelekezwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambazo zenyewe zinatolewa kupitia benki kwa asilimia ndogo ya 7% zinawalenga vijana wanaoshughulisha na shughuli za ujasiriamali kwenye mitaji midogo midogo. Kwa fedha hizi ambazo zimetolewa zimeelekezwa katika wizara za sekta ili kila kijana kulingana na anachotaka kufanya apate fursa ya kuzifikia, lakini pia aweze kuzitumia. Na tumeona baadhi ya vijana katika maeneo mengine tayari wamekwisha kuanza kuchangamkia fursa hii, na leo asubuhi nimezungumza na afisa maendeleo ya vijana wa mkoa wa Singida Dahani, nafikiri yuko hapa, nikamweleza kwamba moja ya jukumu ulilonalo kama mkoa ni kuhakikisha taarifa hizi zinafika ili kijana yote anayehitaji kutumia fursa hii kwa namna yoyote ile awe na nafasi sawa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizi zitolewe bila upendeleo, bila ubaguzi, na zitolewe kwa uwiano unaofanana kwa vijana wote wa nchi. Kwa hiyo hakuna kijana atakayesema kwamba hizi fedha ni za watu fulani. Mheshimiwa Rais amesema hizi fedha ni za kila yeyote anaitwa kijana wa taifa hili. Kwa hiyo naomba niwatie moyo vijana mlioko hapa Singida, muwe sehemu ya upatikanaji wa fedha hizi kwa maana ya kuzifuatilia. Nimepewa taarifa katika siku 100 za Mheshimiwa Rais hapa Singida tayari kupitia asilimia mnazotengewa kwa ajili ya vijana tayari kuna milioni 700 ambazo zilikwisha kutolewa. Watu wengi wakizungumza habari hizi wanasema hatujui taarifa ziko wapi, tunafanyaje? Na moja ya maelekezo ambayo nimetoa kila nilipopita, taarifa zitolewe kwa vijana wote, zitolewe kwa usawa, na zisisiwe tu kutolewa taarifa, vijana wasaidiwe namna ya kuwa na sifa zinazojitosheleza waweze kutumia fursa hizo. Kijana akija ofisini asiambiwe hana sifa. Kazi ya viongozi wa serikali kama kijana hana sifa ni kumtengeneza ili awe na sifa za kutumia fursa zilizoko, na sio kumwambia kwamba hana sifa za kupata mikopo hiyo. Ndugu vijana, Wizara ya Maendeleo ya Vijana inaongozwa na falsafa kubwa 3. Ya kwanza ni kufanya kazi kwa kasi, tukitambua kwamba vijana wanahitaji mambo yao yashughulikiwe kwa haraka. Lakini la pili, tunaweka falsafa ya viongozi wetu kufikika kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Tunataka viongozi wanaoshughulika na masuala ya vijana, sio viongozi wa kujifungia ofisini, ni viongozi wanatakiwa kwenda field, kuwafuata vijana waliko, kuzungumza nao na kuelewa matatizo yao. Lakini cha 3, tunajikita katika matumizi ya teknolojia, tukitambua kwamba vijana wengi sana wanatumia simu zao, wanatumia teknolojia kutafuta habari na kushughulika na masuala mbalimbali. Katika kutekeleza falsafa hiyo, wizara imeanzisha dawati maalum la huduma kwa wateja, Customer Service Center, ambayo inajulikana kama Vijana Call Center, ambayo wenyewe tuna namba 3 ambazo kijana yote katika nchi anaweza akazipiga bila kutumia gharama yote katika simu yake. Anazipiga bure kabisa na anaweza kuzungumza na wizara ili kama kuna jambo linakwamisha ngazi ya chini, mimi nitalipata kule wizarani, ili yule anayekwamisha huku sisi na yetu kwamishe kwenye mambo yake, ili vijana nchini waweze kuendelea mbele. Kwa namba hizi ambazo tunazindua tayari na dawati linafanya kazi, hii Vijana Call Center inafanya kazi. Namba hizi zitatangazwa hapa, ziweke kwenye simu yako. Utakapoona unazungushwa bila sababu ya msingi, utakapoona unajijua vibaya, unaonewa, unadharauliwa, sasa hivi unayo wizara ya kujivunia na unayo waziri ambaye yuko tayari kusikiliza na kuzungumza na wewe. Lakini pia kupitia Vijana Call Center, vijana wamekuwa wakieleza changamoto zao nyingi sana ambazo tumekuwa tukizipokea, na wizara imekuwa ikiwasaidia kwa kuunganisha moja kwa moja na maafisa maendeleo ya vijana katika mikoa na halmashauri zao ili waweze kupata msaada na fursa zitakazowasaidia. Ni muhimu pia niweze kueleza kwa ufupi tofauti kati ya jukwaa hili la vijana linalojulikana kama Vijana Platform na baraza la vijana, ambalo watu wengi nimeona wanakuwa wanachanganya mambo haya mawili, ili tuweze kuelewa vizuri dhamira ya serikali kuwa na vyombo hivi viwili kwa pamoja, yani jukwaa la vijana na pia baraza la vijana ambalo liko katika mchakato. Jukwaa la vijana kama nilivyotangulia kueleza awali, Vijana Platform ni mfumo mpana wa ushiriki wa vijana ambao unalenga kwanza kuwafikia vijana wengi zaidi katika makundi mbalimbali, lakini la pili kusikiliza maoni yao, changamoto
na mapendekezo yao pia. Na tatu, kuwapa taarifa za fursa na huduma kama ambavyo tutafanya hivi leo. Lakini ya nne ni kuwaunganisha na serikali na wadau wa maendeleo. Kwa upande mwingine, baraza la vijana ni chombo rasmi cha uwakilishi ambacho serikali ilikiridhia kwa kupitisha sheria namba 2 ya 411 ambayo ilikuwa inalenga kuanzisha chombo cha uwakilishi cha vijana ambacho kitakuwa kinatoka ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Chombo hiki kiko katika hatua za utekelezaji, ambacho ni chombo cha uwakilishi tofauti na vijana platform ambao mtu yoyote anaweza kuhudhuria. Ambacho chombo hiki ambacho ni baraza, majukumu yake itakuwa ni kuwasilisha maslahi ya vijana katika ngazi za maamuzi, lakini kuratibu shughuli za mashirika na makundi ya vijana, kutoa ushauri wa serikali kuhusiana na masuala ya vijana, lakini pia kusimamia ajenda za maendeleo ya vijana kwa mtazamo wa kitaasisi. Kwa maneno mafupi, jukwaa la vijana linahusu ushiriki mpana na mawasiliano ya moja kwa moja na vijana wengi bila kujali itikadi zao za siasa, dini, ukabila, maeneo yatokayo, rangi au hali walionayo. Lakini kwa upande wa baraza la vijana litakapoundwa, linahusu uwakilishi rasmi na uratibu wa masuala ya vijana katika ngazi za taasisi kwa mujibu wa sheria ambayo tayari ilitungwa ya baraza la vijana la taifa. Vyombo hivi viwili havishindani bali vinakamilishana, na hakuna kimoja kinachoweza kuchukua nafasi ya mwenzake, na vyote ni kuonyesha dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba vijana wote wanapata nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwa njia mbalimbali, lakini pia wanakuwa na vyombo rasmi vya uwakilishi katika masuala yanayowahusu. Kupitia jukwaa la vijana wa vyuo vikuu, wizara imeanzisha pia shindano la wazo bora la biashara. Lengo la shindano hili ni kuhamasisha vijana mnapohitimu elimu ya vyuo vikuu muwe na mawazo bora ya biashara yanayotekelezeka, yanayoweza kuwaajiri ninyi, lakini pia yakatengeneza ajira kwa watu wengine. Katika shindano hili, washindi wataibuka na kupatiwa zawadi za fedha ili waweze kutekeleza mawazo yao ya kibiashara. Mchakato wa kuchakata na kuchambua mawazo ya kibiashara umefanywa na wataalamu wabobezi walioteuliwa mahususi ili kuhakikisha ushindani unakuwa wa haki na wenye weledi mkubwa. Na nilipata taarifa tayari mchujo ulishafanyika, nafikiri kwa awamu 2. Kwa wale wa kwanza walioshiriki, nafikiri walikuwa karibu 50 na kitu. Walikuwa 300. Kwa wale wengine walikuwa 300 wakachujwa, nafikiri wakabaki 50, 20. Sasa hivi tumebakizwa na wachache ambao leo tutawasikia hapa wakiwasilisha mawazo yao, na tutawapa seed fund kwa ajili ya kutekeleza mawazo yao halisia. Na hii ningependa kutoa wito pia kwa wadau wetu wengine ambao wako pamoja na sisi, watuongezee nguvu, ili kama una watu 300 wenye mawazo, maana tunahitaji pia kuwa na wingi wa watu wengi wa kuweza kushinda ili watekeleze mawazo yao. Kwa hiyo tungependa sisi kama serikali tumeanza kwa udhamini wa mashindano haya, lakini tunatamani pia taasisi na mashirika mengine watuunge mkono ili na wao pia, ili kesho na kushukuru tukiwa na watu 300 basi tutoe mtaji hata kwa watu 100, vijana 100, nafikiri tutakuwa tumeendelea kuwainua wengi. Lakini kwa kuanzia, nafikiri si hapa tumeanza, na naamini tutaendelea kukua zaidi. Dhamira kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka tuwe vijana, tusiwe tu watu wa kuelezea matatizo, tuwe watu wa kutatua matatizo. Tusiwe tu watu wa kutafuta kazi, lakini pia tuwe watu ambao tunatengeneza kazi zetu wenyewe. Sio safari rahisi, lakini ni safari inayowezekana. Na serikali itakuwa tayari kuwashika mkono katika hali ambayo ni halisi na inayotekelezeka, ili vijana yote ambao wana ndoto itaweza kumsaidia. Na tutaishia tu kuwapatia fedha, tutawapa ulezi, mentorship ya muda, tutawapa muunganiko na taasisi za kuwalea, lakini pia na watu wanaofanya mambo ambayo wewe unataka kuyafanya ili ukue, ili siku moja kutoka hapa Singida tuwe na wafanyabiashara wakubwa ambao watakuwa wametoka katika mashindano haya. Ndugu vijana, kupitia Vijana Platform tunataka kuzisikia sauti zenu. Tunataka kujifunza kutoka kwenu. Tunataka kushirikiana na nyinyi kama sehemu ya suluhisho. Tunataka kuwawezesha pia kutimiza ndoto zenu. Mimi nimepewa dhamana kama kuwa waziri wa wizara hii, lakini haimaanishi kwamba nina majibu ya maswali yote ya vijana wa Tanzania. Haimaanishi kwamba mimi ndio kijana mwenye akili kuliko vijana wote katika nchi ya Tanzania. Nimepata nafasi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Rais mwenyewe niwawakilishe ninyi kama vijana.
Ili kazi hiyo ya mafanikio na rahisi, na mhitaji kila kijana awe sehemu ya wizara hii ambayo ni wizara yenu ninyi wenyewe. Huu ni mpango wenu, ili programu yenu. Mafanikio yake yanategemea ushiriki wenu, nidhamu yenu, lakini pia ari yenu ya kujituma. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuwahimiza vijana wote kutumia jukwaa hili kikamilifu. Jiungeni kadiri mtakapopewa maelekezo, shirikini katika mijadala, toweni mawazo, anzisheni miradi na tumieni fursa zinazotolewa na serikali. Hata siku moja kijana usije ukasema haiwezekani, wala usije ukasema fursa hii ni ya watu fulani. Siku zote never say no to yourself before you have tried. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Kuna milango inayofunguka kwa kutumia ufunguo, lakini siku hizi kuna milango inafunguka pale unapoisogelea, inaitwa automatic door. Ukikaa mbali ni kweli mlango umefungwa, lakini ukikaribia unagundua ule mlango ulikuwa wazi, ulikuwa unakusubiri uweze kusogelea. Kwa wewe ni vivyo hivyo. Unapoona fursa, usiseme hii fursa tayari na watu. Useme hii fursa tayari imechukuliwa. Kama kila mmoja alisema hii fursa ni ya mtu fulani, ina maana hii fursa itabaki na mtu yote. Uwe wa kwanza kuingia katika fursa. Na ukifeli mara moja, usiseme kwamba nimefeli. Wanasema there is no failure in life. You either win or you learn. Unajishinda au unajifunza. Hakuna kushinda kwenye maisha. Kila unaposhinda mara moja, jaribu mara nyingine. Unaposhinda kitu kimoja, jaribu mara nyingine. Siku moja nilishia kwenye Facebook pale, nikaonyesha biashara 11 ambazo nimezifanya na zote zilifeli. Kabla sijafanikiwa kwenye biashara ambazo ninazo sasa hivi, zote zilifeli. 11 nilipoteza na mtaji wangu. Lakini sikuacha. Kwa nini? Kitu chochote kinachokupiga uanguke chini, inuka mara nyingi mpaka kichoke kikupiga, kisemee huyu jamaa ameshindikana. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo uwe na attitude ya kushinda. Washindi kwenye maisha sio wale wenye akili sana. Washindi kwenye maisha sio wale ambao wana uwezo mkubwa sana. Washindi kwenye maisha ni wale wasiokata tamaa. Wanaosoma neno la Mungu, Biblia inatueleza, inasema mbio sio kwa wale wenye kasi, vita sio kwa wale wenye nguvu, lakini bahati na wakati unawapata wote. Na wewe pia ndio hivyo. Usiseme kwamba mimi siwezi, mimi sifai au mimi sitafanikiwa. Hapana. Jaribu tena na tena na tena mpaka pale kile kinachokufelisha kiseme huyu mtu ameshindikana kufelishwa, ngoja tumwachie tuende kwa watu wengine. Maki kubwa ya watu wanaofanikiwa ni resilience na consistency. Chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako ama ukifanya kwa kumaanisha, usiingie katika mkumbo wa vijana waliokata tamaa. Hakuna faida yote katika kukata tamaa. Umeshajaribu ya kutosha. Kile ulichokijaribu na Mungu uliotumia ikupe faida. Kama umeshakimbia tayari umepoteza nguvu tayari. Kama umeshawekeza tayari umeshapoteza fedha tayari. Sasa haina faida kukata tamaa. Amua kwamba jasho ambalo lishatoka tayari, muda uliotumia tayari, uwe na faida kwenye maisha yako. Amua kuwa kijana ambaye unaamini katika ndoto yako. Na yote inawezekana. Watu milioni 1 wakikwambia wewe unaweza, wewe ukasema hauwezi, hautaweza. Lakini watu milioni 1 wakakwambia hauwezi, wewe mwenyewe ukajiambia unaweza, utaweza katika maisha. Sio kuhusiana na watu wengine, ni kuhusiana na wewe mwenyewe. Serikali iko pamoja na nyinyi na mustakabali wa Tanzania uko mikononi mwenu. Mwisho lakini sio kwa muhimu, naomba kumshukuru mkuu wa mkoa wa Singida na timu yake ya mkoa. Na karibu rasmi naomba nifikishie salamu zangu. Napenda kumshukuru mkuu wa chuo cha TS Singida na vyuo vyote ambao vimeshiriki pamoja nasi katika uandaaji huu. Napenda kuwashukuru serikali za wanafunzi ambao wameshiriki kwa karibu sana pamoja nasi. Wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine mmechangia katika kufanikisha tukio hili ambalo limefana sana. Lakini pia ninatambua kwa namna ya kipekee sana, anapenda kutumia fursa hii nimpongeze kwa namna ya kipekee afisa maendeleo ya vijana wa mkoa wa Singida kwa uratibu mzuri wa shughuli za maendeleo ya vijana. Hongera sana ndugu yangu, unafanya kazi nzuri na nakutia moyo, kazi yako ni njema, inaonekana. Na watu kama wewe huwa hawaishi kwenye nafasi hizo tu, huwa wanaenda mbali zaidi. Hongera sana. Baada ya kusema haya ambayo nafikiri sio machache, niseme baada ya kusema haya mengi, ninatamka Vijana Platform kwa vijana wa vyuo vikuu kwa maana ya Campus Connect na vyuo vya kati mkoani Singida na Tanzania kwa ujumla limefunguliwa rasmi. Asante kwa kunisikiliza.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki vijana wa Tanzania. Asante sana.